Mbona uja update? Unaongea kama hujaamka. Itakuwa vizuri tukifunga laini. Mtaka kufunga laini? Yes. Mtaka kufunga laini? Yeah. Kwa nini? Haiku updateiwa. Kuupdateiwa aje? Kuandikisha. Mbona hujaandikisha laini? Nafaa kuenda wapi kuandikisha? Unaongea kwa wapi sasa hivi? Kenya. Unafaa uende Ethiopia. Kuupdate? Yes. Ayaya. Yes? Tunaenda aje? Eti? Mtu unaenda aje? Nitafunga tu laini kwa sasa. Ukitaka laini utakuja ufunguliwe pale penye upo. Ali pale niko? Uko maeneo gani sasa hivi? Nauliza. Oni nyinyi wenyewe mnakuja kufungua? Nimekuambia laini tutaifunga sasa hivi. Utakuta safari kwa meto vizu Nairobi, utafunguliwa na ino. Kwa hapi sasa hivi Matapeli vizu? Niko Turkana. Umetikia laki yako miaka mingapi? Miaka nne. Credit ya mwisho kuweka ilikuwa ya shilingi ngapi kabla laki yako? Yangu inajiekanga. Yes? Yangu ujieka. Inajiweka aje? Hivo tu. Hivo tu unamaanisha nini? Nilikuwa nimewekewa na mtu. Yes. Niliwekewa na mtu 100. Sasa hiyo ni kujiweka? Ni wakale. Wote manze. Wote. Wote, kumbe ningemwongelesha kikale. Akili yangu ni baba, kwa tu hapa najilali na mtu ananisumbua asubuhi. Namba ya kupigiwa na Safaricom 0722 000 00. Mengine ni Matapeli.